Nyonga manki na sanitizer na pudding ya avocado. Umenyonga manki na sanitizer na pudding ya avocado. Uko kwa bafu na chumvi moto. Unanyonga kitu kwenye bafu na chumvi moto. Unanyonga kitu. Umenyonya konyagi chupa nane na una kumbuka. Niliacha kulewa tangu wafunge. Try, Becca, niliacha kulewa tangu wafunge. Try, Becca, niliacha kulewa lewa tangu wafunge. Funge. Try, niliacha kulewa lewa tangu wafunge. Try, Becca. Shikilia. Iyo changa unayokunywa umeunda kwa kettle ukiwa ndani ya rental. Iyo changa umeunda ni ya mama pi. Kwa uliniomba armies unyonge monkey ukauwa hiyo monkey. Niomba armies unyonge monkey ona yangu ijakufa. Niomba armies na sanitizer unyonge ma unyonge ma unyonge mama monkey. Niomba armies na sanitizer ndiye unyonge manki. Niliomba armies na sanitizer ndiye unyonge ma unyonge ma unyonge manki. Niliomba armies na sanitizer. Yo sanitizer ni bei kidogo. Ya mkate, usitumie kukunywa sanitizer. Labda wewe ukue mluya. Uyo mluya alikunywa sanita. Uyo mluya alikunywa iyo sanitaiza. Skrr. Hey, you can go to iTunes, download our songs, please. Yeah. You can go to Google Play. Yeah. Download our app. Just go. Anywhere you want. Just go.